Kuna mtu anaweza kuwa ndugu lakini sio damu yako. Ndugu ambaye ni damu yako ameunganishwa na wewe kwa damu ya Yesu. Hata furahia mateso yako, hata furahia huzuni yako, hata furahia machozi yako. Kuinuka kwako ndio furaha yake, kucheka kwako ndio furaha yake. Ukipata utajiri anashukuru Mungu kwa ajili yako. Huyu ni ndugu halisi tena wa kweli. Ndugu sio yule umetoka naye tumbo moja. Ndugu sio yule unazaliwa naye baba moja na mama moja. Ndugu ni yule yuko tayari kuona maendeleo yako na anafurahia kuona unaendelea. Kwani ndugu wana nini? Sema baba. Aliyemtesa Esau na kuchukua urithi wake nani? Ndugu. Aliyemtesa Yefta na kumfukuza ni nani? Ndugu. Aliyeua Abeli ni nani? Ndugu. Sema baba. Ndugu wana nini? Fichua mtomo. Na unakuwa unajisema, "Oh, jamani na ndugu zangu, na ndugu zangu." Ndugu. Uwe makini na ndugu. Ndugu ni wazuri ikiwa wametoka kwa Bwana. Ndugu ni wazuri ikiwa Mungu amewaamurisha. Wengine anaweza kuwa ndugu yako baba moja, mama moja. Kumbe anakutengenezea uchawi kumaliza sababu umenunua gari tu. Ndugu. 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 Hebu bwana. Wewe unaona kaka na kaka wanaouana sababu ya shamba baba yao aliyoachia na haikuwa yao, ilikuwa kabisa, ya baba yao. Kabisa kabisa. Jasho la baba yao wanauana kwa jasho la baba yao. Unasema ndugu. Na ukiona ndugu yako hakupigie simu, achana naye. Ukiona ndugu yako hawasiliane na wewe, ujue kwamba anawasiliana na mtu mwingine. Achana naye. Ukiona ndugu yako hakuongeleshe, ujue kwamba anaongea na watu wengine. Achana naye. Ukiona ndugu yako unayempenda, rafiki yako unayemwamini, unamtafuta, wewe tu unamtafuta kila siku, yeye hakutafuti, achana naye. Ukiwa anatafuta watu wengine. Ukiona ndugu yako unayemwamini, unayempenda, wewe ndio unamwalika, yeye hakualiki, wewe ndio unampenda, yeye hakupendi, achana naye. Ukiona mtu anaalika watu, wewe hakualiki, nani rafiki yako, nani ndugu yako? Anawaalika kwenye harusi, kwenye sherehe, kwenye birthday, kwenye mtandao wote wa furaha, lakini hakualiki wewe. Ina maana hauna thamani kwake. Achana naye. Dunia hii mwanangu ni dunia ya akili. Ndio. Watu leo wanaenda tu na faida. Hawaendi na upendo tena original kama wao. Kabisa mtu wa Mungu. Pasua mtu wa Mungu. Hata wanaooa siku hizi. Anaoa sababu ni mtoto wa. Anaoa sababu anafanya kazi fula. Ameoa sababu anatokea kwenye familia fula. Anamuoa kwa sababu amesoma shule fula. Ana degree ya nini? Ndio dunia hii.